Hey, Hansi. Samani. I love you. I love you. I love you. Mbona una haraka mume wangu? Leo ni siku yetu. Najua ni muda mrefu sana hatuja pamoja, ila naamini leo utafurahi. Hey, Hansi. Samani. Unaweza kuniambia huyu Hansi ni nani? Ni rafiki yangu mume wangu. Ni rafiki yangu toka udogoni. Tumesoma wote. Pia amenizoea sana. Na hakuna chochote kile. Usinifanye mpumbavu. Huyu Hansi kwangu sio mgeni. Mara ya kwanza ulikuwa umelala, nikachukulia ile ni ndoto. Isitoshe mara pili usiku mida ya saa 8 hivi simu yako ikawa inaita, na jina ambalo lilikuwa linaonyeshwa kwenye hiyo simu yako ni jina la Hansi. Je, unaweza kuniambia huyu Hansi ni nani? Babe, naomba nielewe. Hansi ni rafiki yangu na hakuna chochote kile. Sina mwanamume zaidi yako, naomba unielewe mume wangu. Kuanzia leo hautusikia tena hilo jina humu ndani. Na nitamwambia pia kama mume wangu pia hataki mazoea. Naomba unielewe mume wangu. Unajua nakupenda. Nisikilize, sina cha kukuelewa. Usinione mimi mwanaume mpumbavu sana humu ndani. Yaani mpaka inafikia hatua nagombana na wazazi kwa sababu yako wewe. Sitaki kuamini ule msemo unaosema mwanamke mpumbavu ni yule ambaye anaivunja ndoa yake kwa mikono yake miwili. Kwa hiyo nasikitika sana na wewe kuwa miongoni mwa hao wanawake wapumbavu ambao hajitambui. Yaani na focus na kazi. Isitoshe na kuhudumia vizuri, na kujali, na kila huduma unayohitaji. Lakini unaniona mimi mpumbavu? Miki, naomba uniambie, huyu Hansi ni nani? Nilikupa moyo wangu bila dhamana, nikakupa ndoto zangu bila akiba, nikava mapenzi kama nguo ya heshima, lakini macho yako yaliona mfuko wangu tupu. Nililala njaa nikikuota, wewe ulilala vizuri kwenye ndoto za mtu mwingine. Ukasema maisha ni magumu, lakini ukaondoka bila hata kuangalia nyuma.